Neno la Mungu limesema, Mungu atatupatia mvua kwa wakati wake. Nakumbuka tukienda Nyayo Stadium, Pastor Douglas hapa na maskofu hapa, tukaenda tukaomba pale Nyayo Stadium. Nafikiri ilikuwa mwezi wa tatu, hapo mwezi wa pili. Watu wengine wakatuchekelea wakasema, angalia hawa, ati rais mzima ameenda Nyayo Stadium ati kuombea mvua. Lakini Mungu ni nani jameni? Tulipata mvua, hatukupata mvua. Leo kwa mvua Mungu ametupatia, kwa mpango ambaye tumeweka ya kushusha bei ya mbolea, leo tunangojea mavuno.